Mie nane? Eh. Iyo bei tuliacha. Hapana. Bei hapana. Labda hiyo nikupige ya mkono. Hapana. Mie nane kama nimesimama hapa. Hapana. Iyo bei ilieda. Iyo siwezi kufanyia hiyo bei. Niko na sonane nyuma mbele. Mie nane labda uende kwa ile kona. Unaona ile kona? Hapo. Ayo hapo kuna makanjo. Eh, hapo kwa makanjo ndio analipichaga hivyo. Ujue hii saidia huku juu hii ni 2000. Kuna huko chini pale karibu na nini? Na kitu.